rien pour lui. Sasa hii shida tuko nayo hapa ni ya hii tubumps. Tuko hapa gari inatoka Green View na speed, ikifika kwa hii kona inagonga hii tubumps, alafu pengine ivunjike mnini chrome, alafu ikose control. Inatelemka wapi? Inatelemka hapa. Hawafuatilii juu, inatoka speed huko juu, ikitelemka hapa, ikifika hapa ina confusion na hii nini tubumps hii. Ina ikigonga moja inarushwa huku chini. Yeah.